Video hii inaelezea jinsi ya kuweka saa na tarehe kwa saa ya G-Shock ya modeli GA2-100. Shikilia kitufe cha hali kwa takriban sekunde 2 ili kurudi kwenye hali ya kutunza muda kutoka kwa hali nyingine yoyote. Katika hali ya kutunza muda, shikilia kitufe cha kurekebisha hadi kiashiria cha kuweka kitakapotoweka kutoka kwenye onyesho ili kuanza hali ya kuweka. Sasa, chagua jiji lako la nyumbani kutoka kwenye orodha kwa kutumia kitufe cha kuwasha na kitufe cha kuwasha. Bonyeza kitufe cha hali ili kuweka muda wa kuokoa mchana kwa jiji lililochaguliwa na ubadilishe mpangilio kati ya washa na zima kwa kutumia kitufe cha kuwasha. Chagua mpangilio wa umbizo la onyesho la saa kwa kubonyeza kitufe cha hali na ubadilishe umbizo la onyesho kati ya umbizo la saa 12 na saa 24 kwa kutumia kitufe cha kuanza. Unaweza kuchagua mpangilio wa pili kwa kushinikiza kifungo cha mode. Weka upya pili hadi 0 kwa kushinikiza kifungo cha kuanza. Sasa, bonyeza kitufe cha hali ili kuchagua mpangilio wa saa na urekebishe saa kwa kutumia kitufe cha kuwasha na kitufe cha mwangaza. Vile vile, tumia kitufe cha hali kuchagua mpangilio wa dakika na urekebishe dakika kwa kutumia kitufe cha kuwasha na kitufe cha mwangaza. Bonyeza kitufe cha hali ili kuchagua mpangilio wa mwaka na utumie kitufe cha kuanza na kitufe cha mwanga kurekebisha mwaka. Vile vile, tumia kitufe cha hali kuchagua mpangilio wa mwezi na tumia kitufe cha kuanza na kitufe cha mwanga kuweka mwezi. Sasa, kubonyeza kitufe cha hali kutachagua mpangilio wa siku, na siku inayotakiwa inaweza kuwekwa kwa kutumia kitufe cha kuwasha na kitufe cha mwangaza. Chagua mpangilio wa toni ya uendeshaji wa kitufe kwa kubonyeza kitufe cha hali na ubadilishe mpangilio kati ya kuwasha na kuzima kwa kutumia kitufe cha kuwasha. Weka muda wa mwangaza kwa kubonyeza kitufe cha hali na utumie kitufe cha kuwasha ili kubadilisha muda wa mwangaza kati ya sekunde 1.5 na 3. Mara tu mipangilio ikiwa jinsi unavyotaka, bonyeza kitufe cha kurekebisha ili kutoka kwenye hali ya kuweka mipangilio hadi hali ya kuweka muda. Siku ya wiki huonyeshwa kiotomatiki kulingana na tarehe. Kwa video zaidi za mafunzo, tafadhali jiandikishe kwenye chaneli yetu rasmi ya YouTube, like video zetu na ushiriki na marafiki zako.